wapenzi wangu, karibuni sana. This halua style, karibuni tuangalie mishono, mazuri, mishono classic. Design pendwa na nzuri za kisasa kabisa zinazokwenda na wakati, na tumeutenjoa kuangalia video hii. Tafadhali angalia hadi mwisho, comment hapo chini kwa maoni au ushauri na wengine waweze kuona. Facebook group utatupata katika group like la mishono na vitambaa, pia TikTok utatupata kama This halua 4. Karibu sana uweze kuenjoy, uweze kupata vitu vizuri, vitu pambe, vitu classic, design mpya na za kisasa kabisa. Na tumeutenjoy. Share na wengine, like video hii. Asante, enjoy.